pesa inaleo Nairobi nyingi sana. Na kina ngirita. Not all that ngirita is gold. Wana mula pesa inwa yes. Tungeweka, tungenua matingatinga na hiyo pesa, tuyaweke hapa ndani, yapo umwe mao. Kwa hivyo pia tukiwa ofisadi kule ile pesa ile Taita Taveta, Kenya itafaidi. Tourism ina blossom. Watoto wetu watapata makazi in the hotels. Watoto ambao watatrainiwa kukata mayo hapa ni wengi sana. Hiyo industry mnasema kutengeneza tiles. Sini industry. Na katika agenda industrialization ni one of the things ambao zinatekelezwa. So we want to ask the ministry, let us walk our talk. Isije ikawa tunaongea tu. Huwa nakasirika sana kama tunaongea na tufanye mambo. Ministry na county government tushikane, tuinue mining industry.